Karibu tena katika kipindi Siasa za Kanda ambacho kinaangazia leo masuala ya wanahabari, wanafanya kazi vipi, wanawajibika vipi, changamoto zao vipi, lakini katika kanda ya Afrika Mashariki na hata nje ya mataifa haya. Tunawakilishi kutoka mataifa mbalimbali na sasa hivi, hebu tuwasikie baadhi, manake viongozi mbalimbali wanakuwa na mikwaruzano na vyombo vya habari. Hebu tumsikie Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akizungumzia swala la wanahabari. Now, if you could use your newspapers to abuse Museveni, you should budget 20% of the pages to abuse Museveni. But 80% to talk about development in Uganda. Then I will say, these people at least have got a plan. But when you abuse Museveni from page 1 to page, I don't know how many pages you have, then I say you are not, you are really lost. Because you are not professional. Professional person does facts. Huyo ni Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Hebu tusikie mwenzake wa Kenya anasemaje. Unajua wetu wenzetu huko wa magazeti wanafikiri wanatisha wengine. Mimi niwaambia hata 2013 hawakuniunga mkono. Hata safari hii wakikataa kuniunga mkono, shauri yao. Mimi najua ya kwamba kura ni wananchi milioni 45. Naam. Victor Bwire, wewe ningependa maoni yako kuhusiana na hili. Kwa nini unafikiria viongozi mara nyingi wanakashifu vyombo vya habari? Asante Paul, ile ni siasa tu. Ile ni siasa, na kwa mara nyingi huwa sisi hatuichukulii sana, manake 80 something percent ya vyombo vya habari hapa Kenya ni hao wanasiasa ndio wanaon. So ni biashara yao, ndio wanamiliki. So kusema kwamba wanapiga vyombo vya habari huwa ile ni siasa tu. Kwa hivyo sisi na saa zingine pia lazima tu contextualize. Manake nime vile mwanzangu alikuwa akiongea, nimejaribu kusikiza hapa Kenya. Karibu hao wanasiasa wote wa serikalini na wa upinzani wanamiliki vyombo vya habari. Ama wana hisa fulani. Wengine wanamiliki directly. Hakuna hata hisa na nini na nini. Manake ukiona kama FM stations zile ziko hapa Kenya nyingi ni za one man person. So nyingi zinaoniwa na hao. Amin. Kwa hivyo na tujaona yote mwenye amefungiwa chombo cha habari katika habari zake. Cha pili, hata ukizungumza mwanangu na ukiangalia news hapa Kenya, whether radio station ni ya opposition, whether ni ya serikali, whether ni huwa zote ni the same. Kwa hivyo kuna pull factor kwingine vile umesema, wamiliki wa vyombo vya habari wana ili biashara. Maanake ukiangalia hata sheria yetu ya Kenya, ukiangalia media policy, tunaangazia atuangazii vyombo vya habari kama sekta ya ku create employment kama sekta zingine. Tunaangalia kama ni watu wa press conference wa kuja kutumiwa tu kusema tu enam. But ukiangalia hapa Kenya, sekta ya vyombo vya habari ni 9 billion sekta. 9 billion shilling sekta kubwa. Za Kenya, sio? Za Kenya. Hiyo ni pesa nyingi. Lakini huwa hatuna hata sheria maalum kama kucontrol who owns a media house. Nobody cares. Mahali kama Australia, mahali kama hapa Kenya, unapata familia mbili wako na vyombo, wanamiliki 28 radio stations, 14. Wako na TV, wako na gazeti. Hiyo haikubaliwi katika zile demokrasia ambazo zimekuwa. Manake mtu mmoja, na Rwanda case imetumiwa mara nyingi watu wakisema, kama familia mbili ziko na 28 radio stations in a country, wakiamua kupoteza nchi itakuwaje? Ushaelewa? Sasa ni tatizo, na hivi sasa tunajaribu kupata tutafute to review our media policy iweze kuangazia the current, tuangalie vyombo vya habari kama sekta. Manake unaona hata wale watu wanafanya kwa vyombo vya habari, na mwanzangu KUJ atakwambia hawana contracts, hawana ni, bado tunaangalia vyombo ile kazi ya vyombo vya habari kama craft, si profession. Sasa hata malipo, mtu anafanya kazi miaka 50 ana contract, kulipwa ni per story ama per clip, ile ni purely a craft art mentality. Yet
vyombo vya habari kwa hivi sasa ni profession ambayo iko na watu na ma PhD na ma professor, na wewe mwanangu umetoka degree mbili juu, lakini bado katika nini, hakuna mtu mwenye anafanya nini ana respect ile. So lazima na tuanze kuangazia hii sector kama profession ambayo watu ambao wamesoma hata ile management ya stations ianze kubadilika, business models za kuran media houses, si kiombo cha habari ni mradi tu habari yako isomwe umepiga fulani fulani imeishia. So hiyo inaendelea kubadilika na hili nitamuuliza Jafar no. Amezungumza kwamba watu hawachukulii taaluma kimakini sana lakini unafikiria ni nini kimefanyika kwamba watu wenyewe vile vile hawaonyeshi kwamba ni zaidi ya kutaka kutangaza? Unajua mtu anataka tu atangaze, kwa mfano hataki kujua utafanyaje ndio uwe mtangazaji bora, unakuwa tu bora mtangazaji. Huoni pia kuna watu pengine wana hamu sana ya kuingia katika hizi taasisi za habari lakini pengine hawajaiva? Naam, na vile vile naunga mkono ndugu yangu hapa Bwire vile amesema. Naam. Utakuta kwamba mtu ni mwandishi wa habari, amekuwa amepata mafunzo, ameenda chuoni, ameenda amefanya mafunzo mengi tu, lakini unakuta kwamba ajira yake kidogo inakuwa duni au hali mazingira anayofanyia kazi ni duni. Na utakuta mtu ambaye hajaenda shule. Unajua watu wengi wanafikiria taaluma hii ya uandishi wa habari au ya kutangaza redioni ni wewe utoke nyumbani tu kuje uzungumze. Wengine wanasema ni mnazungumza tu bwana, kwa hiyo mnataka hela nyingi. Lakini kama mimi ndio mwenye kituo niamue ni mtoto wangu anakuwa hapo mimi ni kwa sababu tatizo ndio vile Victor amesema kwamba hizi vyombo vya habari vinamilikiwa na familia na yule mtoto wako pengine hana idea, hana mafunzo ya jinsi ya kumiliki ile chombo cha habari. Kwa hivyo ataona tu wewe ni mtu wa kulipwa hata shilingi 100 na ukiona atachukua mtu ambaye pengine yeye ni mtu wa kuigiza. Na wengi siku hizi wajua katika mazingira yetu hapa Kenya utakuta kwamba mtu ambaye alikuwa anachekesha watu kwenye redio anapata hela nyingi kuliko mtu ambaye amepata taaluma, ameenda shuleni. Na ni kwamba ni taaluma watu naichukulia kiholela, ni taaluma ambayo sisi hatutaki kuipatia heshima yake na mahala pake ambayo inafaa. Hilo ndilo kuna tatizo. Asante sana. Kabla Hemedi, naambiwa bwana Ali Mtasa amepatikana. Halo bwana Ali Mtasa. Naam bwana, habari? Salama kabisa. Habari za Uganda? Njema, tupo tu hapa. Sasa Uganda hali ya vyombo vya habari iko vipi? Manake wewe nimekusikia zamani ukichambua magazeti ya Uganda. Kwanza lile gazeti la Bukede bado lipo? Lipo na linaendelea bado. Na wafuasi mkubwa kwa shauri ya lugha. Naam. Lakini kwa jumla hali ya vyombo vya habari hapa tunachukulia kwa pande mbili sambamba. Kwanza upande wa sheria. Sheria nane, yani constitution au katiba ya Uganda, inaruhusu uhuru wa kujieleza na pia kuchapisha na kutangaza. Naam. Lakini wakati huo huo serikali ikaweka sheria ambazo zinaambatana na vyombo fulani vya serikali vyenye kudhibiti vyombo vya habari na waandishi habari. Sasa hayo yamesababisha baadhi ya vyombo vya habari kuogopa. Na kama wenzangu walivyozungumzia hapo, pia kuna swala la umiliki, lakini tunazungumzia tuanza na upande huu wa pili ambao ni mazingira na mazingara ya upashaji habari. Haya ndiyo yanachangia kuharibu ile sifa ya uandishi katika Uganda au utangazaji katika Uganda. Naam. Na hapa ndio unakuta kuna hao watu wanaomiliki, wengi wao wanaunga mkono serikali kwa kuogopa, sababu wao wanafanya na vyombo vyao si kwa sababu ya kuwapasha raia wananchi, lakini kwa sababu ya kufanya biashara kupata pesa. Naam. Na halafu wao wanamilikiwa na serikali, kama kwa mfano UBC hapa, wanaogopa kwa sababu wao wanajua kama ni mkono wa serikali, kwa hivyo wanafanya kile serikali inataka. Kwa hivyo wale walioko upinzani nadra kutokeza katika chombo kinachomilikiwa na serikali, isipokuwa kama wako matatani. Lakini bwana Mtasa, nimekuwa nikiona kiongozi wa upinzani Uganda bwana Besige anaangaziwa tu pia, na hata akipigwa tunaona picha zake na matangazo haya yanarushwa. Huoni kama hapo kuna usawa kidogo, pamoja na kwamba ni mpinzani wa Museveni lakini anapewa nafasi ya kuzungumza? Sio kama tuweka usawa, kwa sababu kawaida anapotangazwa Besigye katika vyombo vya habari ni pale ambapo katika shida na polisi,
au amekamatwa amepelekwa ndani, na hapo ndio anapata sifa. Lakini sifa ya kumuonyesha matatani sio sifa ya kuleta fikra zake za kutaka kubadilisha mambo katika nchi. Hiyo inakuja kama by the way anavyosema wazungu, ni kitu ambacho kinatafuta baadaye nyuma ya zile shida ambazo wanazipata. Bila shaka amepata sifa na kwa hivyo anapata ufuasi, lakini ufuasi ambao unamjua kwa sababu ya shida, wanajua wao wanajitambulisha na shida zake, na hili ndio jambo ambalo linamfuata. Ukiwauliza fedha za Besigye kwamba tena mambo fulani, wengi hawajui. Naam, asante sana. Zuia hapo kidogo. Huyo ni Ali Mtasa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi, aliwaifanya BBC kwa siku nyingi na kwa sasa ni mwanahabari wa kujitegemea nchini Uganda. Tunaelekea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na tunampata bwana Malenga. Bwana Malenga kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sijui kama unatupata. Ndiyo, Paul Nabiso nakupata 5x5 hapa na nakuona kwenye asante sana. Nimetaka kuelewa manake wewe uko katika maeneo ya mashariki mwa Kongo, kumekuwa na makundi ya waasi huko, watu wanapigana, mauaji mengi. Kama wanahabari mnapitia changamoto gani wakati huu? Kiukeli Nabiso, hapa tunakabiliana na changamoto kubwa hasa sana kama ulivyokuwa umevisema hapo. Unajua maeneo haya mashariki mwa Kongo ni maeneo ambayo yamekuwa na tafruki kubwa sana, hasa sana wakati wapinzani wanapotaka kuingia mabarabarani kuandamana au kunapokuwa changamoto za kivita. Na kama unavyojua, kwanza ni kurudisha nyuma, unajua Rais Joseph Kabila sasa hivi muhula wake umemalizika na tupo katika ule wakati wa mshike mshike, ambapo kila mtu anataka kwamba rais aachie ngazi kama inavyosema katiba. Na wakati waandishi wa habari wanapotaka kufuatilia uhalisia au kudadisi uhalisia wa mambo, ndipo hapa kunatokea kizungumkuti. Yani vyombo vya dola havitaki waandishi wa habari kufanya kazi yao kama inavyotakikana. Na nilikuwa nataka pia kujua, manake huko kumekuwa na vita upande wa mashariki mwa Kongo, nyinyi mnawasiliana aje na serikali ya Kinshasa kwa sababu iko mbali, na ikiwa mna ripoti kuhusiana na uasi ambao umeenea katika sehemu hiyo, serikali ya kuu ambayo iko Kinshasa inasemaje? Ndio hapo nimekuambia kwamba tuna changamoto kubwa hasa sana. Unajua upande huu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, viongozi wengi wanapatikana katika jiji la Kinshasa. Kuna baadhi ambao wanakubali kufanya kutoa mitizamo yao kwenye vyombo vya habari, lakini iwe vyombo ambavyo hasa sana vinaelekea upande wao serikali. Ukiona mwandishi kama anatumikia hasa sana kituo ambacho mtu mmoja au diwani, waziri au mbunge amechaguliwa upande wa vyombo vyama vya vinavyoelekea mlengo wa serikali, na akiwa ni mmiliki wa chombo cha habari, mwandishi wake hapo moja kwa moja yeye huonekana kama ni vile sabuni ambayo inatoa uchafu kwenye nguo ambao imepata nini sijui uchafu. Lakini ikionekana kama ni mwandishi wa habari ambaye anafanya kazi yake kwa mitizamo, malengo na misingi ya uandishi wa habari, ili mradi kwamba anaweza akajipatia ile fursa ya kuchambua hiki kimeenda makosa, hiki ni kizuri, au serikali imefanya vizuri, serikali imefanya makosa, hapo wewe uonekani kama wewe ni mtu mzuri. Na ndio maana nimekuambia kama sisi waandishi wa habari ambao tumeonekana kwamba tumetumikia hasa sana vyombo vya kimataifa kama vile BBC, au tunataka tufanye kama zile udadisi kadri na malengo na matakwa ya waandishi wa habari, hapo tunaonekana kama sisi ni sumu ambayo inaweza ikaua panya nyumbani. Ndio hapo nimekuambia kama kuna utofauti mkubwa. Lakini kuna wale baadhi kama huyu waziri wa mawasiliano Mende, unapotaka kumhoji kitu ambacho amekijua hiki ni kedi na hii inaweza kaleta tatizo kwa serikali, hapo anakukatia simu na anakuambia mimi siwezi nikazungumzia hilo. Au unapofanya kitu unawaza kama mimi nimefanya hiki kitu kwa udadisi, kwa uhalisia, naam, ushituki jioni unaletewa vyombo vya dola
vyombo vya ujasusi, polisi, askari jeshi wanakufunga, hata wanakutesa, hata wanakutia mbaroni. Naam, asante sana bwana Biaombe kwa mchango wako, na baadaye pengine utatuambia siku nyingine ikiwa uko mashariki mwa Kongo mnacheza Lingala, najua Kinshasa ni moto sana. Sasa tunaye bado bwana Kubenea kwa sekunde 30, manake tuko katika awamu ya kumalizia. Bwana Kubenea, unaweza kusema yepi maneno yako ya mwisho ni Mtasa, kunradhi. Bwana Mtasa, sikusikia vizuri hapo. Nasema bwana Mtasa, kama unanisikia labda katika hali ya kumalizia, unaweza kusema jipi la mno kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari Uganda? Labda ni kwamba inataka mazingira yale ambamo wafanya vyombo vya habari na wana habari wanaweza kufanya kazi yao kwa mujibu wa kanuni za uandishi na utangazaji, na ilhali hali hizi hazipo inakuwa vigumu, kwa sababu ikuwa mfanyakazi mwandishi habari analipa pesa kidogo sana, mtu yote anaweza kumnunua. Wanatumiwa na serikali, wanatumiwa na watu wa kawaida, na hata kwa hivyo wao hawana ule uhuru ambao wangehitajika kuwa nao. Pia vyombo vya habari, badala ya kuwa wao kwamba wao ni wao ni kuhudumia wananchi wasikilizaji, inakuwa wao wanahudumia serikali kwa sababu ya maslahi yao ya kifedha. Kwa hivyo hii hali lazima ibadilike. Hapo ikibadilika, itakuwa watu wataweza kuwa na uhuru na kuweza kuwajibika vilivyo kwa wasikilizaji wao na wasomaji wao wa magazeti. Bila hivyo itakuwa shida. Naam, asante sana bwana Hemedi, unasemaje katika kauli za kumalizia? Labda katika kauli ya kumalizia, kwanza moja nizungumzie kuhusu nchi yangu. Uhuru wa vyombo vya habari sambamba na uhuru wa mitandao ya kijamii, hivi vitu viwili ni vitu vya msingi sana katika maendeleo ya jamii yoyote. Ili jamii iweze kuendelea, hivi vitu lazima vipewe nafasi. Kwanza moja, serikali ya Rais Magufuli ivipe vyombo vya habari nafasi ya kuweza kuandika habari za kiuchunguzi, kwa sababu tuna vita kubwa anayodai rais kwamba anapambana na rushwa. Kwa kama tunataka kupambana kweli na rushwa, vyombo vya habari vipewe nafasi kuandika habari za kiuchunguzi kwa kuhusiana na masuala ya mbalimbali ya rushwa. Lakini mitandao ya kijamii, ile kauli rais aliyesema kwamba yeye anatamani malaika washuke waje wazime mitandao ya kijamii, ni bora akawithdraw hiyo kauli kwanza moja, akubaliane kwamba vyombo hivi vya habari sasa vifike hatua mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kwa pamoja visaidiane katika kukosoa, kuchangia, tuweze kuitengeneza Tanzania yetu yenye usawa, yenye kuweza kuleta maendeleo kwa haraka. Hatutokuwa na maendeleo kama uhuru wa kutoa maoni hautokuepo. Hatutokuwa na maendeleo kama vyombo vya habari havitopewa nafasi ya kufanya ya kufanya kazi yake za kiuchunguzi. Tanzania yetu tunaipenda sana. Na uzalendo wetu uendane sambamba katika kukua na fikra huru za kukosoa na za kujenga nchi itakaoleta ustawi wa wananchi wote. Jafar, mimi nitapigia debe shirika letu la waandishi wa habari nchini Kenya, KUJ. Unakuta kwamba waandishi wengi wa habari au wana habari nchini bado hawajui haki zao na bado hawajajiunga na vyama mbalimbali ambavyo vinaweza kuwatetea. Victor anajua anaweza kuthibitisha hayo. Kwa sababu mara nyingine waandishi wa habari nafikiria pengine kutojua haki yao, lakini ni bora wajiunge na vyama hivi ili kwamba kukitokea shida, unajua wakati wote shida sheria inaweza badilika. Kwa hivyo ikibadilika, na sisi tuko tayari kuweza kukusaidia katika shida ambayo itakukumba wakati wowote. Bwana mkubwa Victor. Asante Paul. Unajua wewe kama ingekuwa kwa IBC ungekuwa na cheo kimoja tu umefikia kwa Chiloba. Chiloba. Au sio? Malizia. Kwanza kabisa ni lazima waandishi wa habari wajue kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo yamebadilika. Naam. Lazima tutumie mbinu mpya. Kudili manake hizi governments across, si Kenya, si Uganda, si Tanzania, wote hawataki alternative voices. Naam. It's a global thing. Trump anapigana na waandishi wa habari kila mahali imekuwa. Kwa hiyo waandishi wetu lazima watafute njia mwafaka ya kudili na maneno. Na hiyo itapitia tu kwamba kama tunaweza kuwa members of associations, KUJ, Tanzania kuna press club na nini, tuwe na njia ya
kuweza kufanya kazi pamoja kama mmoja wetu anapatwa na tatizo. Hiyo itasaidia pakubwa. Cha pili ni waandishi wa habari kutoka hii kanda ya East Africa lazima waanze kufikiria sana na kama wanaweza kuunda muungano chama cha waandishi wa habari katika East Africa ndio waweze kufanya nini kusaidiana kwa na hii matatizo. Yeah. Otherwise kivyetu peke mmoja mmoja hatutaweza. Manake tunapigana na very tough environments, tough people who don't care, who don't give a damn. So no. Tusipopia na ukumbuka pia tunaomba vigogo waandishi wa habari wapi akina Charles Onyango Obo wapi akina Kubeni lazima warudi kusaidia profession manake waandishi wa habari wale veterans wote wameondoka sasa vijana wamebaki hawana mentorship hawana mtu wa kushikilia na kusaidia pia tutawahitaji warudi wasaidie nini. Asante sana. Wacha tumalize kwa sekunde 30 na bwana Malenga kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Maneno yako ya mwisho. Mimi nawaza kwamba ni muda wetu hasa sana kwa sisi wa Kongomani na waandishi wengine kutofata nyayo au kukandamizwa na kauli za watu wa serikali au vyombo vya dola. Ni tunapochagua kazi ya uandishi wa habari hatutegemei kwamba tutakuwa watu ambao wako celebrities, lakini tufanye kazi yetu kwa misingi ya kupatia watu wa kawaida taarifa ambazo wanazozihitaji, na hiyo itatufanya sisi kuwa watu muhimu na wenye kuelimisha jamii na vizazi vijavyo. Naam, asante sana. Yamekuwa ni Malenga Biobe kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tumekuwa na bwana Victor Bwire kutoka kwa Baraza la Vyombo vya Habari nchini, Jafar Mohamed ambaye ni afisa wa chama cha wanahabari nchini Kenya, na vile vile tumekuwa na Hemedi Ali ambaye ni mgeni kutoka Tanzania na ana cheo kikubwa katika chama cha demokrasia na maendeleo cha Dema. Mimi ni Paul Nabiswa, imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika muda wa dakika karibu 50 hivi kuzungumzia swala hili la wanahabari. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kinaandaliwa na Francis Mtalaki, anakifanyia mjini Mombasa katika pwani ya Kenya. Shukran kwa kuwa nasi.